Kwa hiyo mnaweza kuona kwamba tumepata neema ya pekee kupata madaktari. Tunajua hata hapa kwetu madaktari wana kazi nyingi sana. Lakini wao wameamua kuacha familia zao, wakaamua kujitoa. Na hao madaktari mnavyoona hapa hawalipwi. Hii ni huduma wanatoa kama tunavyotoa sisi huduma kwenye jamii. Kwa hiyo msifikiri kwamba labda wamekuja wanalipwa na nini, hapana. Wameingia mfukoni kwao, wakajisafirisha kuja mpaka hapa na gharama zote, hata madawa ambao mtapewa, wao ndio wame, yani hiyo ndio sadaka yao wametoa. Kwa unaweza kuona kwamba wana moyo kiasi gani au wana upendo kiasi gani na jamii yetu ambayo inatuzunguka. Kwa tusiseme kwamba lazima tutegemee wazungu au nini, lakini sisi kama sisi tukishikana kama madaktari wetu walivyoshikana, hawa sio wazungu, ni Waafrika wenzetu, ni Watanzania wenzetu, lakini wameamua kufanya jambo kwa sababu wanajua kwamba sehemu fulani kuna uhitaji wa kitu fulani na wameamua kujitolea kwa ajili ya hilo. Kwa ni jambo la kumshukuru sana Mungu. Sio, hii ni neema, tuseme tu hii ni neema ya pekee imetufikia Monduli. Kwa hiyo neema hii tuitumie. Yaani asikosekane mtu, tutumie nafasi hii, tuseme ni fursa tulionaye. Tuitumie ili kuhakikisha kwamba tunapata afya, na pia hata kama hutapewa dawa bado utapewa ushauri, kwa sababu kuna magonjwa mengine unahitaji ushauri, si ndio eh? Sio kila ugonjwa unaoumwa kwamba utahitaji dawa. Kuna magonjwa mengine utahitaji ushauri. Timu yangu tumetoka shirika la Tanzania Better Health. Shirika hili makao makuu yake yako Dar es Salaam, hapa hapa Tanzania. Na katika shirika hili tuna madaktari ambao wamejitoa, kujitolea kufanya huduma kama hizi. Wako kama 30. Hapa tumekuja tuko tu karibu 9-10, na ni kwa sababu ya changamoto mbalimbali mbali, lakini tungetamani tuje wote, na natumaini siku nyingine tutakuja wote na tutaweza kuhudumia watu wengi zaidi. Shirika letu linajihusisha na afya ya wamama, watoto pamoja na vijana, lakini pia tunahudumia na wababa na watu wa aina mbalimbali. Kwa hiyo katika zoezi letu hapa tutakuwa tunapima magonjwa ya pressure, ya kisukari, tutatoa elimu ya afya, lakini pia hata magonjwa mengine mbalimbali. Kuna wengine wamekuja na shida mbalimbali, pia hao watahudumiwa. Tumekuja kushirikiana na madaktari kutoka TBH Dar es Salaam, Tanzania Healthcare, ili kuweza kuwahudumia wananchi na kujua baadhi ya matatizo ambayo ni common, tuweze kushirikiana nao. Huduma hii itatolewa bure. Tunaomba ushirikiano wenu ili tuendeleze zoezi hili. Kwa kweli kwa matibabu hii ambayo wananchi wanapatiwa bure, wanafurahia, na ndio maana mmeona mwitikio ni mkubwa. Naamini kabisa matatizo ya watu ni makubwa, ni mengi, na pia kwa ushahidi wa madaktari hawa, naamini kabisa kwamba huduma watapata, na kuna wengi hawajui matatizo yao, lakini pia naamini leo wataambiwa na huduma na madawa, pia naamini kwamba wataendelea kupatiwa. Kwa kweli sina mengi ya kuzungumza, ni kwamba tunatoa shukrani za dhati kwa madaktari wetu waliokuja na kujitolea kuja kuangalia hali ya afya zetu. Mimi ni mzee mwenye umri wa miaka 88. Niliposikia daktari anasema vijana na nini, kasema nifadhali nini. Hai, kumbe ninaweza nikaeleza kwa kuna daktari wangu wa wilaya hapa. Kidogo nikajisikia nikae. Kwa hiyo natoa shukrani za dhati sana, nawaambia madaktari karibuni. Pole na safari. Lakini kupitia huduma hii kila mtu atajua tatizo lake ni nini na atapata utaratibu kutoka kwa madaktari kuwafanye nini. Tunashukuru madaktari wetu kwa kutupa huduma hii bure. Kwani ni wengi ambao wanaumwa na hawezi kwenda hospitalini kutokana na hali halisi ilivyo ya kimaisha. Lakini kwa leo nadhani aliofika hapa na ni mgonjwa na hawezi kwenda hospitali, anaweza akagundua tatizo lake na akajua kinachofuata ni nini.